maneno ya elimu, muomita maendeleo kama elimu isipowekwa mstari ya mbele. Na mimi nitaweka mpango mzuri kuhakikisha kwamba maneno ya elimu ya performance yende mstari ya mbele, kwa sababu performance yetu Baringo County itafurahisha sisi wote. Performance iko duni na imefika wakati ya kwamba lazima tuamushe elimu kutoka kwa nursery schools mpaka juu. Na zaidi ya hiyo kwa hiyo miaka 10 viongozi wa Baringo County wameshindwa hata kuleta university hapa Baringo kwetu. Kani sie soon mpaka ya university. Anaki kebore kita college in Tokol kutinya ne. Kutinya university. Kuma ngana kwe ke ye tinya university mana. Mi kasi na i. Kasi na junior university saidi ya 2000. Apo ta stai. Kuya ye 2000 i. Ma menarde na i. Kondi se debasa kale. Kama ni watu na 2000. At least lasima 20%. Karibu watu miaine. Wawe watu wa Baringo. So kage po sereje na fasi mbokuo ambogi je sogon kubogi ongozi ya kabarnet na tobori ya university kumanda na mstari ya mbele ko kiongozi ya kwanza kuma mamoto kiongozi vizuri kwa kushinda na kitete kinano kujita ni mimi noma ngalone ngot so ko apacha marayne amasota kwe Apasota kwe amo Baringo ko county Santa Marta of Kenya ko yeti ka county Santa University ya kutia cha Baringo mabinyo waje kwa sababu ya uongozi mbaya. So kwa mecha maraine kupitia kwa serikali yenye watu wa Baringo wakikubali kwa miaka 2-3 yegele 2025 kake kwa Baringo University Baringo. Abotale mojotale professor nabo mojotale professor nabo chemistry age no abotale kare kibasomana are age no kare kibasomana yera kuturbi kugoro university le motura leye motron. So I'm 2025 kumor gayai connection mzuri kemalon ya national government kedaran kebu university yano nyokenya.